Hello. Mwirigi. Naijua buda, wewe unawanga tu kofia. Nini, si chill. Unajua bro. Sasa kwa nini yako? Kwa nini kofia ni yako? Kichwa ni yako. Si mimi ndio navaa kofia ama niko na ubaya? Na nini? Wanaijua yote bro. Sijua ndio isiki kofia inazuia jua. Basi usikat feelings. Eh. Ishi ya man. Lakini ni kofia bro. Tunezaomba. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa yote Baba. Mungu Baba, asante kwa siku ya leo Mungu Baba. Asante kwa kuja tumeona siku ya leo Baba. In Jesus name we pray and believe. Amen. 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 Hey bro, rada. Mbana. Kwani nini mbaya bro? So what you na dose? Mbana. Una dose mse. Mbona unakuja kunitumia nataka nini? Kwani rada? Sikufi yangu inakusumbulia. Azizi, kwani una nini?